Abdalla, Modaki, umefurahi? Umefurahi? Nimeaibika, umefurahi? Unaaga unakuja kijijini kulima. Unakuja kulima na keza watu. Si ndio? Ninaaibishwa mdogo wako. Basi, basi niambie, au wanake za watu ndonoa lima? Ndonoa lima? Navulishwa nguo. Simu yangu yachukuliwa. Kwa sababu ya wake za watu. Wanawake gani unaowazungumzia? Au yule mwanamke cha usiku? Blaza, kumbe namjua. Kumbe namjua blaza. Yule mwanamke anamsaidia maisha. Wana maisha gani wale? Wana maisha gani? Namsaidia yule mwanamke maisha. Blaza, leo yule unaniambia unasaidia maisha? Kunaibisha mimi blaza, kunaibisha mimi. Blaza, kunaibisha mimi. Wale wakufanyia hivyo, mimi nitadili nao. Lakini yule mwanamke namsaidia maisha, yule bwana wake yule kilema sio anatembea tembea kama anarudi nyuma yule. Blaza. Blaza. Cool down. Au kuelewa hivi blaza, ukuelewa hivi blaza. Ah! Bwana mwana. Wewe gari nimeacha pale. Nenda kajistiri mwana. Nenda kajistiri. Blaza, wewe ni mwanaume wa kulalamika. Yule yule namsaidia maisha yule. Ah! Blaza, umeniaibisha blaza. Ah! Blaza, umeniaibisha blaza. Sikia mdogo wangu. Mimi ni kaka yako. Siku zote waswali wanasema mkubwa hakosei. Nenda kajisitiri kwenye gari, mimi nitadili nao. Mjomba. Ah, mjomba. Ah, shikamoo. Marahaba mjomba, habari yako? Ah, shega tu. Ukotoka hapo vipi? Uko shega tu. Eh. Naona unacheki ujazo. Eh, naangalia angalia mafundi hapo, maana amenipa habari kwamba amemaliza kazi, sasa nimekuja kuona hapa. Umefanya vizuri. Umejitahidi sana mafundi. Ah. Basi sawa mjomba. Ukone shere. Mjomba. Mbona kuna kazi bila huko sawa kama nilivyokuzoea? Nilikuwa na mazungumzo kidogo. Ulikipata nini turudi nyumbani? Tuzungumze jambo. Ili nikueleze shida ni nini. Basi sawa. Lakini haina haja ya kwenda nyumbani, maana hata hapa ni nyumbani. Sawa mjomba. Tunaweza tukazungumza hata hapa. Samani. Bila samani. Kwa jina naitwa Zuu. Nimetokea mjini. Na hapa kijijini mimi ni mgeni. Namtafuta ndugu yangu. Anaitwa Cheusiku. Sio namfahamu. Ah. Wewe umesema unaitwa Zuu. Na wewe umesema unaitwa nani vile? Mimi naitwa Tuntu. Rafiki yake Zuu. Pia nimetokea mjini. Nashukuru kuwafahamu. Ah, mimi kwa majina naitwa Mr. Bukumbi. Ila hapa kijijini wanapenda kuniita mwinjilisti. Mmesema mnamtafuta ndugu yenu anaitwa Chausiku? Ndio. Kwa kweli acha niwe muwazi. Ah, kwa hapa kijijini na uzoefu wangu hili jina limekuwa geni sana. Kwa kweli nisiwacheleweshe nikawapotezea muda wenu
mimi mwenyewe nawahi baadani. Basi kakaangu, asante pia kwa ushirikiano wako. Atuendelee kuulizia. Karibuni kanisani kwetu hapo Mito ya Baraka. Basi asante kakaangu, asante pia kwa ushirikiano wako. Hamna shida, tuko pamoja. Asante, atuendelee kumtafuta. Asante. Shogangu ni Java. Mimi nimekuja na shere. Mimi sijajua shida yako. Sasa leo inapaswa nikwambie ukweli. Usione mimi nakuchenga chenga. Acha kulialia kama mtoto wa kike mjomba. Eh? Acha nikupe kisa wakati wa ujana wangu mjomba ilikuwaje. Wakati wa ujana wangu baba alivyoona kuwa umri wa kuoa mimi umefika, aliniambia mwanangu oa. Lakini niliogopa kwa sababu nilikuwa sijishughulishi sana, nilikuwa naogopa maisha. Umeona bwana? Lakini baba alikazana. Baba kanifundisha. Basi nikaanza pikapika zangu. Mwisho wa siku kweli nikaoa kama baba alivyokuwa kitamani mimi nioe. Nikaoa. Lakini katika kuoa hakuna chochote ambacho baba alikuwa ananisaidia. Kila nikaenda kwa baba nikiomba chochote kile ananiambia, "Mwanangu pambana." Mimi kwambia oa. Sikukwambia kwamba ukae kama mtoto kike. Nilikwambia wewe ili upambane. Kwa hivyo mwanangu pambana. Mjomba nilikaza. Nilikaza. Nimepambana. Kuna mkoa ambao sijafika, natafuta. Mikoa yote ya Tanzania nimefika. Lakini Mungu si asumani wala maganga. Nilibahatika. Kama zali za mentali tu. Kabahatika. Nikaanza maisha na mke wangu. Tumeenda na mke wangu hivyo, bahati mbaya ndio hivyo tena. Mke wangu kaniacha. Kafariki, nikabaki mimi pamoja na watoto. Lakini hata hivyo nimekaza, nikawa pamoja na watoto hivyo. Paka unavyoniona hivi, ni kudu za Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo mjomba, kaza. Acha kulialia mjomba, kaza. Sikao maneno mjomba. Mjomba, shida si maneno likiongea. Mjomba, shida cha useku. Anacha usiku siku hizi amebadilika sana mjomba. Mjomba. Shaanza mambo yako. Cha usiku kila kukicha. Cha usiku. Kafanya nini cha usiku? Mbona namuona kwamba ni binti mstaarabu? Ninapokuwa mtaani kuna nasikia sifa zake. Kwamba mkamwana wako yuko vizuri. Ana heshima, ni mstaarabu. Hawezi kumpitilia mtu bila kumpa salamu zake. Hawezi. Lazima asalimie tena kwa kupiga magoti mjomba. Kaini ya leo uweze kupata binti wa kupiga magoti, kumpigia mtu magoti. Lakini wewe mabahatika mjomba. Lakini sasa wembo kuwa too much. Cha usiku. Pambana mjomba. Acha mambo yako haya ajabu ajabu mjomba. Hii mindevu sio kubwa. Umefukafuka tu ndevu. Unazini zile bwana zinakupa ndio zinakupa akili hizi ndevu hizi. Na kama unataka kumwacha mkeo, utaishia pabaya. Mjomba, mimi usiniambie jambo lolote tena kuhusiana cha usiku jini sitaki. Yaani kati ya siku zote uzeniuzi. Siku ya leo umenikela, umeniuzi sana. Tena umenitoa katika mudi. Sasa mjomba. Ondoka hapa na kwa maana kwa mjomba unielewe. Umenikela pakubwa, ondoka. Mjomba mimi. Ondoka mjomba, mpaka unataka kwanza nifanye jambo hapa eti mjomba. Unataka nifanye jambo hapa. Haya njia hii. Mjomba, njia hii hapa. Ondoka. Mtoto kiumu na kama unalialia. Cha usiku unakosa pale kazi za kufanya. Na akili yako hata kufanya usiku. Mbumbavu nini? Ako fanya nifungo wewe.